Tulia! Tuletea upuzi hapa. Kamanda, mwake chini. Kaa chini. Kaa chini, piga magoti chini. Katika watu nilikuwa na waheshimu na wastai wa kwanza wewe. Wewe ukutaka heshima na mimi. Kwa hiyo nifanye ukutaka heshima na mimi. Lakini kwa huu upuzi wako wa kushawishi watu, kuwarudisha watu nyuma jitihada za serikali kuhusiana na corona, unaoshawishi watu wewe kuhusu corona. Yaani unawafanya watu wavunjike moyo, wavunjike kasi. Jinga mkubwa wewe. Sasa leo kwa hili sitokuacha salama. Katika vitu niko navyo makini, hili la corona. Kwa sababu la corona ni janga la dunia nzima. Sasa kwa nini unapinga jitihada hizi? Mimi sipingi. Kwa sababu kwa sababu mimi hadi mke wangu mwenyewe namhamasisha aende. Wewe juzi mke wako kaitisha kikao kwa kuona janga limekuwa kubwa, hadi mashule yamefungwa. Mkeo akabidi aitishe kikao kwa akina mama. Wakaitwa akina mama wote, na mimi mke wangu nikamwambia nenda ili swala ni na wote. Lakini kwa swala hilo la corona mimi siwezi kulipinga. Kwa sababu swala la corona ni mimi, wewe, mke wangu na mwenyekiti mwingine wa kitongoji. Anachozungumza kweli yeye anajali mambo ya corona. Wewe mimi sikuruhusu kwenda katika vikao. Ujaenda katika kikao cha mwenyekiti cha mama mwenyekiti alipoita wanawake wote. Na mimi hapa ndani si kwa sikuruhusu corona. Siko sawa. Maji siweki. Eh? Au unawe kwa sabuni na maji yatiririka? Na nimesema kabisa na upiga hapa chafya sifanye hivi. Eh? Mimi siwapendi nyinyi. Yaani mimi kwanza wewe ndio ninayekuchukia zaidi. Huyu nilikuwa nampenda zamani. Kwa kuwa nimeona kabisa ameungana na wewe amekuwa kitu kimoja. Ndipo hapo chuki na huyu chuki za kwako nimehamishia kwa huyu nusu. Kwa hiyo wewe ana nusu na wewe ana nusu. Sisi viongozi wako lakini. Mimi sio kiongozi wangu wewe.